Baba Askofu, utakubaliana na mimi kwamba mtu akiwa anaugua anasema muite daktari, lakini akipona anasema Mungu ni mwema. Ni nini maana yake? Kama kuna watu wanahubiri injili ya Mungu kwa vitendo, ni madaktari na wauguzi, sababu hao ndo wamesimama kati ya uhalisia na matamanio ya mgonjwa. Baada ya kazi yao, Mungu anayeponya, watu wanasema Mungu ni mwema. Na Baba Askofu, wewe utakuwa mshahidi kwamba kuna watu wengi wamekuja kutoa sadaka za shukrani baada ya kupona. Maana yake Mungu anatukuzwa na anashukuriwa baada ya kazi ya mikono yenu nyinyi wauguzi na madaktari. Washindi na mashujaa wengi wanatambuliwa kwa tuzo wanazopewa au kwa taji wanalolibeba, lakini tuna washindi na mashujaa ambao hawajabeba tuzo lakini wamevaa gloves kwenye mikono yao, na nyie. Mimi nilizaliwa katika hospitali hii, nilikuwa sina ndoto yoyote, nilikuwa sijui kupambana, na kulikuwa kuna madaktari na wauguzi ambao walilinda uhai wangu. Leo nimerudi hapa kwenu mbele yenu, si kama mgonjwa, hapana, lakini mtu mwenye shukrani, na kuambia neno moja: kazi yenu mnayoifanya huwa inadumu kuliko mnavyodhania nyinyi wenyewe. Ni wazi hata wale ambao wanazaliwa leo na wale walioko wagonjwa leo, hamjui atakuwa nani kesho. Kwa hiyo unapomtibu yule mtoto au unapomtibu yule mgonjwa, unapomsaidia, kumbuka ya kwamba Mungu ataongea naye juu yako wakati fulani ambapo hufahamu wakati huo. Kwa hiyo leo hii kuna mtu amekuja sio mgonjwa kuwaona nyie, na nyie fanyeni hivyo hivyo hisani kwa wale ambao mnawaona. Ongezeni bidii kwao, kwa sababu kazi ambayo mnafanya ni kazi yako na kumwakilisha Mungu kwenye maisha ya yule mtu, ili Mungu atukuzwe.